Muti kama soka mpewa ndio bana mama mtume soma la bantu bunyi za bantu mwingi baya leo kidogo baada ya mjaja na mjaja. Kwa maana mama suba. Mama suba. Kumi saluti la. Kumi saluti. Ma dada una agenda agambe uko ina meka. Kwa hiyo ndio mimi na. Zile. Mzee wasaba kunga. Ba aba soka kusuka balance njia. Genda ntio genda kugenda genda mboto genda kusana simbulirawo gende gende dawo muri muna abalimu nakaga ina okoma wo okoma masoka cheyagalire wali cheyagalire cheyagalire te wali tabule ngende rabitano te wali musule bana saja kuwa ogena mufuna yibira zinde katikati katika oja kujali okoma wo okoma ngende wali Ne bitwa se kukulo sa soko te balance oja mufuna ke nda tuba ba ngina kati ngina kuma mukendo ba kile moto kanawo ngina basa sura mudawa ni mwana alali ateka na kadawa dawa utaka kontu sura kawe chino anti leta leta tanks ani na lukumi leta kawa dawa zunga na wadeno kanige mese mukabati kyebo butana ba mudu ba ala leta bala ene twali omulala ena je wali nyo munali nyo batemuli nyo mubireke ola mpula bajakana wali tuna tubira ko olwe wangu liye bajakana eh yase ba abenzi olese yabe eh tata tona laba tata tona laba eh soko chuka mama tulabi chuka ebo mubazi kube kwesikambye kwejirikiti kwe sikambye kwejirikiti chuka tulabe Chuka tulabe wote mja yingira wana kwa bomu. Ah ah ah. Chuka tulabe chuka. You know. Chuka tulabe wote. Kwe. Atwala kwa kabila. Ajagenda. Eh oje kola. Koko mama. Musa ikatula na hiyo mama. Ngongi. Ah, ona siga la konsika la. Mama koma. Kajange twa mu. Koko mama anakuwa. Ne kuna wewe ina sija merudi kwa. Tubuso no. Ingira mama. Eh? Aje tukuliko kwa kale mwangu mama ingira. Ingira mama mwana. Etulawo. Okopi. Okopi ne kondi akita. Mugenda ndio mvuke. Nani? We eh? Mkazi wa. Eh, yule nema bega. Naomba kula wa nema bega. Ah, dawa mlete. Acha mfutu. Mlete na mkazi wa. Na mkole yake fujo ni ukola mwe. Eh, ukole tubati bagundi. Kati kwe. Kwatu. Aje ako kuleje. Muwe muwe muwe. Mta. Ni mja kutuso. Mimi ni mja tatanga. Nyamba kata aje kunzi taba na bokupaka. Tutaniko tikira mu. Aba mala. Wali tongede atongede yo. Baba na mama la. Eh. Ndii ya mama eh. Tosembera yo nyonja galo ninane ombukale. Ah ah. Eh. Ila macho simbule tulabe chokola. Eh. Katata tata tukipotosha. Ila simbula simbula. Ndabe chintu chiganye oba oba mafuta dido wetu. Ai ranga bulijo bwebera. Ebera bwechigi. Kale ezikide mangu eri yangu kale kati mugire emoto kwebadechi emoto kaya febwebera kati mukole bwemuti eh mufulume yo naona mbona kaja tukabaya je kale sasa oba mwa ati fe ezikira yakasimbula mufulume mufulume ah soke zote tuzika mufulume musindike tusindika ati mufulume musindike soroko yulo Musindike motoka basete te wali sente ndikubunogira ah ati musindike kugene naba tuli kubudi naba tuli kubudi mugye tusindike eh mugye mugire mugye tukwasakanyize wa musindike tukwasakanyize naba twagalova mu rugudo eh mugye tuli kubudi ne ati wangu bidya ndi mugena ne gena usindike ati sindike so waye sebo baga yangu kuruma mugye musindike moto Sente za. Ati ya tambula watogera tusindika mbayo. Eh. Watogera tagenda linye basi.
Kwa kule hiyo. Ata fetu kuata kwa. Ne wabaya gala kasele kwa sa sude. Kwa uge aina. Ati musindike agende. Agende. Musindike tukuata gane. Mkwa sata sazili iwa musindike motoka. Kwa mwela za fetu gana kusula wana. Kwa msaji ya mkubidente ya gala. Kwa kende ni musindike motoka. Kwa wate mwagala mwaba bimba. Kwa chulu basa sobo. Kwa wala chuba sobo. Kwa siru bagule zaabu. Mudeno mama wakamina. Mama mama. Mkwa atatu kwa tida wangu. Unizote kuchobole chituwa chantuma. Singo tugamye mungu. Chembu za mwaka ya sura murugudo ba. Baka imu sindika moto kwa mwini ya zaku kwa kwenye nini ya. Kwa sasa kwa junior business. Kwa atako wa zanyabu. Kwa atako wa zanyabu. Sindika. Sindika tukwa atakajia wangu. He he. Kiangu wa mama. Kila kwa. Sindi kila wanu. Sindi kila kwa tao. Kwa tao yangu wa mama. Hey, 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 Yes, Ari nak kau di ni kau? Ada cuci kiri ambil kiri. Cuci. Ambil kiri. Ya, mama wa kabina jangan. Mama wa kabina. Jangan mama wa kabina. Ingira. Kau. Ah, mau kacau juga. Kau.